Oya Selemani, wewe si ulikuaga unajifanyaga mjanja, si ndio? He, yani ulikuwa unafurahia mwenyewe. Mimi Alexi, makalio ya ngedele, nilivyokuaga na maumbile ya kike. Ulikuwa unankazia nyonga, unanikamua futa kulikweli. Ulikuwa unafurahia mwenyewe. Sasa muosho uoshwa. Zamu yako imefika. Nikwambie tu, haupaswi kuruka hata siku moja katika hizi siku saba. Inakupasa ukubali tu na utulie. Nikutembezee moto ndani ya siku saba, ndipo maumbile yako ya kiume yatarui tena. Ukiruka hata siku moja, he, nakwambia utabakia hivyo milele. Oya Alexi, balida tu mwanangu, balida tu. Lakini we kumbuka, ulitembea na mke wangu. Mimi sina kosa Alexi, mimi sina kosa. Makosa alikuwa ni ya kwako, ulinisaliti mimi na mke wangu, ulitembea naye. We Selemani, hata wewe una makosa. Una makosa mpumbavu wewe. Kichwa kama kijambio cha kuku. Una makosa. Wewe uliweka mtego kwa mke wako na kutoka eti unamuaga, unamuaga mke wako unaenda kutafuta pesa ili tu urudi ghafla umfumanie na mwanaume ili upige pesa. Unawezaje kumfanya mke wako kuwa kitega uchumi wewe? Una makosa. Sasa ngojea hapo hapo. Ngojea nikutembezee moto ndani ya siku saba. Tuli ulikuwa unasikiaga raha wewe kunitembezea mimi moto Alexi, Alexi makalio ya ngedele. Tulia sasa na wewe nikutembezee moto kichwa cha panzi wewe. Hey, unajikuna eh? Sasa ngojea na mimi leo nianze kukukamua nyonga mpumbavu wewe. Nikukamue futa hilo. He, ngojea sasa uone mjinga mkubwa wewe. No. Aisha chaote shoga yangu, umewasikia hawa wanaume? Mimi kwa kweli nimechoka, nimechoka. Hata kama mlifanya makosa wewe na Selem na Alexi, lakini haiwezekani kila siku wao wanalipiziana tu. Wote wana makosa pale, wote wana makosa. Si Selemani, si Alexi, na wewe pia shoga yangu una makosa. Kwa nini ulitembea na mume wangu Alexi? Lakini sio swala, lakini hawa wanaume nimechoka vitimbu vyao. Rafiki yangu, hapa inabidi tufanye kitu. Hawa wanaume si wanajifanya wanajua kulipiziana, wanajifanya wanajua kutembezeana moto. Hapa shoga yangu Aisha chaote inanipa, inatupasa tufanye kitu. Au wewe unayafurahia haya matingetinge yao ya kila siku? Mali ya mshoga yangu, kwanza kabisa naomba unisamehe shoga yangu, lakini kiukweli hata mimi nimechoka. Yani kila siku tu hawa wanaume kulipiziana tu, wanawake zao hata hatupati raha. Yani kama hapa sasa Selemani amekuwa mwanamke, ana maumbile ya kike, anatembezewa moto huko ndani na Alexi. Mimi mke wake unakuta na upiru wa kucheba, lakini nampataje sasa mme wangu? Hebu niambie, niambie shoga yangu jamani Maliam, tunafanya nini sasa? Tunafanya nini? Kiukweli hata mimi nimeachoka mauzauza yao. Aisha chaote, sasa kama tumeungana nifuate mimi. Mimi nishajua cha kufanya, nishajua cha kuwafanyia hawa wanaume. Watajuta tu, watajua hawajui. Nifuate mimi. Yani haiwezekani sisi wanawake zao tunapata tabu kwa ajili yao, kwa upumbavu wao wenyewe. Nifuate mimi Aisha chaote. Oya Alexi, ebu punguza mwanangu na nikamua nyonga, mwanangu na nikamua nyonga bwana. Punguza mwanangu. Oi. Oya Selemani, tulia wewe. Nataka nikaze kiuno. Suli kwako na nkazia kiuno wewe. Tulia mwanangu, tulia. Nikukazie kiuno bubabu zako wewe. Honi mganga. Mganga, tuna matatizo. Tuna matatizo. Kiukweli tumechoka sisi. Mabinti msijali. Najua mnasumbuliwa na nini. Hata kama mjaniambia, mnasumbuliwa na wanaume zenu. Wanaume zenu wote walikuwa na makosa pamoja na yeye Aisha chaote. Lakini msijali, nitawasaidia na wanaume zenu watajua hawajui. Mimi ndo mganga chapicho bwana. Msijali, nitawapa dawa nzuri tu za kuwakomesha wanaume zenu. Mganga chapicho, sasa kama wanaume zetu wanapenda kupelekea na moto na wanapenda kulipiziana,
Sisi tumechoka kiukweli. Tumechoka. Kuna wakati na muhitaji mume wangu Alexi ili antoe upiru, lakini lilikuwa mwanamke. Nilikuwa silipati mimi. Na kuna wakati rafiki yangu hapa anamhitaji mume wake Selemani, na sasa hivi ndio mume wake Selemani ni mwanamke. Huoni tunateseka sisi watoto wa kike? Mganga, sasa hawa wanaume tunataka tuwakomeshe. Mganga, jambo la kwanza, naomba kabisa unipe dawa. Nimpelekee Alexi na nimdanganye kwamba hii dawa itamuongezea maumbile yake ya kiume, aipake ili akamkomeshe Selemani. Akiipaka tu awe mwanamke na yeye. Awe mwanamke. Na jambo la pili, naomba utupe dawa ili sisi na sisi tubadilike, tuwe na maumbile ya kiume, mimi na shoga yangu hapa, ili hao wanaume tuwakomeshe, tuwapelekee moto sisi. No. Mali ya mrafiki yangu, wazo zuri. Kiukweli sikufikiria hili. Mganga, kama alivyosema rafiki yangu Mali ya hapa, dawa ya kwanza, mpe dawa ambayo akienda kumkabidhi mume wake Alexi, hiyo dawa itambadilisha, atakuwa na maumbile ya kike tena. Lakini akienda huko atamdanganya kwamba hiyo dawa itamuongezea maumbile yake ya kiume ili akamkomeshe mume wangu Selemani. Ninavyomjua Alex alivyokuwa na misifa. He, ana misifa kama duli saksi. Ataipaka tu ili akamkomeshe Selemani. Akiipaka tu na yeye anakuwa mwanamke tena kwa mara ya pili, anakuwa na maumbile ya kike. Na hapo hapo utupe dawa na sisi tuzipake, tuwe na maumbile ya kiume. Tuwe tena tuwe na miogo ya jangombe mirefu kweli kweli na minene, ili tuwakomeshe hawa wanaume, tukawatembezee moto sisi. Si wanapenda kulipiziana na kutembezeana moto? Mganga, tusaidie. No. Mimi ndio mganga chapicho. Msijali mabinti, nitawapa dawa zote mbili. Na hiyo dawa ambayo utampelekea Alexi, kama ulivyosema, inakupasa umdanganye kwamba itamuongezea maumbile yake ya kiume yawe marefu kama ya punja kwa sifa za Alexi. Lazima atapaka tu. Sasa akibadilika tunakuwa mwanamke. He, hiyo dawa masharti yake, akitaka kurudisha maumbile yake ya kiume, inampasa atembezewe moto ndani ya miaka 20. He, mtawakomesha tu. Mtawakomesha. Na huyo Selemani akitaka kubadili kurudisha maumbile yake ya kiume, mpaka Alex amtembezee moto ndani ya siku 7. Sasa kama Alex atabadilika na kuwa mwanamke, atatembezewa moto na nani? Na yeye atabakia kuwa mwanamke milele. He, mtawakomesha hawa vijana. Sawa mganga chapicho, fanya mafrekeche. Lazima tuwakomeshe hawa mbuzi wa kafara. No. Ehe, Mariamu, mbona umenitoa mkuku mkuku kutoka nyumbani? Na unajua kabisa mimi sitaki kuonekana katika sehemu ya wazi. Natafutwa na mapolisi. Ila kwa bahati tu nina nguvu kidogo za ajabu ambazo zinaniwezesha mimi kupotea kama jini vile. Haniambie, umenitia nini mke wangu? Alex mme wangu, najua mme wangu unatafutwa na mapolisi. Lakini nimekuletea dawa. Hiyo dawa ukiipaka huo muogo wa jangombe utakuwa mrefu kama apunja vile, na utamkomesha kweli kweli Selemani. Yes, alikukomeshaga, sasa utamkomesha. Nimekuletea dawa mpenzi. We mali ya mwewe, unasema kweli mke wangu? Hebu niambie ukweli, umeileta kweli? Yani kama umeniletea kweli hiyo dawa, nataka nikamkomeshe Selemani. Yani nataka nimkamue futa mpaka ajute. He, yani atajuta tu kuzaliwa. Yeye alikuwa anafurahiaga tu kunikomesha mimi. Sasa atajua ajui. Hebu nipe hiyo dawa mke wangu. Nipe hiyo dawa nisepe chapu. Alex mme wangu, ndio ni kweli nimekuletea. Nataka ukaipake chapu yani, ukaipake ili huo muogo wa jangombe ubadilike na umkomeshe Selemani. Nakwambia atajua wewe ni nani tu. He, Alex, makalio ya ngedele, umeingia katika mtego wangu. Utajua haujui. No. Ehe. Mali ya mshoga yangu, ushamaliza kazi, ushamkabidhi hiyo dawa Alexi, makalio ya ngedele, na hajashtukia chochote kile, eh? Aisha chaote, Alexi mme wangu, asingeweza kushtukia chochote kile, kwa sababu Alexi ananiamini sana mimi,
ananiamini na amefurahi. Najua lazima tu ataenda kuipaka. Sasa akipaka tu kwa sifa zake, akitegemea kwamba maumbile yake ya kiume yatarefuka, yatakuwa kama ya punda. He, atakuwa ameingia katika mtego wetu. Atakuwa mwanamke tena kwa mara ya pili. Na sisi shoga yangu, twenzetu sasa tukapake zile dawa za pili. Twenzetu tubadilike maumbile yetu ya kike wa ya kiume, tena yatakuwa marefu kama ya tembo vile. Kisha tuwafate hawa wapuuzi, tuwapelekee moto. Watajua hawajui. Nimechoka mimi na hawa wanaume vitimbi vyao. No, no. Hey, twenzetu shoga yangu, tena nikibadilika tu maumbile yangu ya kike yakiwa ya kiume, nakwambia Selemani nikimkamata nitampelekea moto yule, kama alivyokuwa ananipelekeaga yeye. Tena yeye alikuwa ananipakiaga mkongo, na mimi nitampakia mkongo, nitamkomesha kichaa yule. Hey, alikuwa anakamuaga nyonga, nitamkamua nyonga mbwa yule. Oi oi oi. Oya Selemani, mme wako mimi nilitoka kidogo, nilienda kuchukua mafrekeche. He, sasa nimekuja na dawa hiyo. Nikipaka hapa, huu mwogo wa nyang'ombe utarefuka, utakuwa kama watembo vile. Kula liki zako, nitakukamua nyonga wewe, nitakukazia kiuno. He, utaeleza tu, utajua hujui, muoshwa uoshwa. Oya Alexi, Balida tu nikomeshe mwanangu, nikomeshe tu. Lakini siku saba zitaisha tu, siku saba niko tayari, nikomeshe tu. Oi oi oi. Sasa ngoja niipake, ndio. Ngoja niipake nikukomeshe mbuzi wewe. Kola leke, muosho muosho Balida tu. Lakini na mimi nitakukomesha, kula leki sako he. No, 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 no. He, kula leki. Mbona muogo wa nyang'ombe na vinyanya mshinzi sivioni? Yani vimepotea ghafla tu baada ya kupaka hii dawa. Mbona sielewi kula leki? Oya Alexi, sasa kama umepoteza muhogo wa nyang'ombe, na kama unavojua, mbaka zipite siku saba unitebeze moto maumbile yangu ya kiume ya lode. Sasa kama umepoteza, mima tantebezea moto nani? Sintabaki kuwa hivi hivi mwanamke milele. Kula Alexi majanta haya. Nye viburumbuzi, tokeni humundani. Joni huku sebleni, tokeni joni. Kula leki zenu, sasa wakati wenu umewadia. Njooni, pumbavu zenu nye. Sasa hivi, sisi ndo tutakuwa na umezenu mbwa nye. We Alexi, tena na kumaindi wewe, na limaindi futalako mbwa wewe. Hi, huyu si Mariam huyu, kula leki zake. Ehe, Mariam mke wangu, ina maana wewe, ndiyo sababu, sindiyo? Mpaka mimi kubadilika tena kuwa na maumbile ya kike, si ndio? Unajua kila kitu na huu ni mchongo wako, si ndio? Nye, wanaume, ndio. Mimi ndio sababu na rafiki yangu hapa Aisha Chaote. Niwaambie tu, tumewachoka na vitimbi vyenu. Sasa mtakuwa wanawake milele. Kama wewe Alexi wewe, nimekuchoka. Hata wewe una makosa kula leki zako. Sasa utakuwa mwanamke ndani ya miaka 20. Na jambo ambalo hamlijui tu, sisi hapa wake zenu tumepaka dawa, tumebadili maumbile yetu ya kike, tumekuwa wanaume. Sisi ndio tutakuwa tunawatembezea moto mbuzi nyie. Hey, tena wewe Selemani wewe, uliyekuwa unaniambiaga mwalimu mkuu mama yangu, ndio maana nimefeli mtihani wa form 4, si ndio? Sasa nakwambia utaeleza. Nimepaka na mkongo kabisa, nina mzigo kama wapunza vile. Nitakutembezea moto mpaka utajuta mwanaume wewe. Sasa tutajua nani mwalimu mkuu mama yake hapa leo. Ah, kula leki. Oya Selemani mwanangu, kwa hiyo ina maana tebo imebadilika. Tebo change, ni meza imepinduliwa mwanangu. Kwa hiyo sisi sasa hivi sisi ni wanawake. Na wanawake zetu wamekuwa wanaume zetu. Wanatupelekea moto mwanangu. Oya mwanangu, kama mimi hapa miaka 20 ndio narudi tena katika maumbile yangu ya kiume. Miaka 20 mwanangu. Na mimi oya mwanangu, unanitegemea mimi nikupelekee moto ndani ya siku saba ndipo maumbile yako ya kiume yarudi. Sasa mimi mwenyewe nimekuwa mwanamke mwanangu. Wewe utabaki mwanamke na mimi nitabaki mwanamke. Kula leki. Tumeingia cha kike mwanangu. Hey!
Oya, kwanza sasa hivi mimi nabadilisha jina. Naitwa Bi Selemani, Bibi Selemani, maana sasa nitakuwa mwanamke milele. Na mme wangu anaitwa Aisha Chaote. Tebo imebadilika, tebo change. Oya Alexi, kusubiria tu kuzaa watoto mwanangu. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.